usafiri utakuwa mwingi kwa barabara. Naomba madereva wote hapa Kenya wakuwe waangalifu, wazingatie sheria zote za barabara ili kuepusha ajali katika barabara zetu, na pia kuhakikisha ya kwamba wale watoto wanatoka kwa shule wanafika manyumbani kwao wakiwa salama salimini. Nikiwa hapo hapo kwa maajali za barabara, ningependa kuziomba almashauri za usimamizi wa shule zote, wakati munafanya interview za kuajiri madereva wa kubeba watoto wetu katika school buses, naomba mkue wa makinifu sana, kwa sababu lazima tuhakikishe wale watu ambao tunapatia maisha watoto wetu kuenesha na kuwasafirisha wale wale ambao wako na ujuzi, wale watu ambao ni wakomavu, ili tupunguze ama tumalize ajali za barabara. Nikiwa hapo hapo pia, ningeomba pia shule zote ambazo ziko na school buses, hata hapa Shinyalu umeona nimeanza kupeana school buses katika mashule. Wakati hiyo school bus ikifika service, naomba tafadhali muhakikishe zimepelekwa service, zimeangaliwa na mafundi ambao wamehitimu, ili pia zile school buses ziko kwa barabara ziwe zile ambazo zinatosheleza kuwa katika barabara bila kusababisha ajali na kuhatarisha maisha ya watoto na pia maisha ya watumiaji wa barabara wengine. Nikimalizia, tumekuwa na changamoto kadha wa kadha katika serikali. Mimi ni mfuasi sugu wa mheshimiwa William Ruto, na sina apologies kwa sababu nilikuja kwenu nikaomba kura. Nikaomba kura yangu, nikaomba kura ya mheshimiwa rais William Ruto. Na nyinyi mkanisikiza, mkanipigia kura nikiwa upande wa serikali, mkapigia mheshimiwa William Ruto kura. Na tunashukuru ile kazi anafanya. Mumeona chini ya miaka miwili ameweza kutoa dola kutoka shilingi 160 kule ilikuwa inaelekea, sasa dola inakaribia shilingi 120. Jamani, naomba tuendelee kumuombea rais, tuendelee kumsupport pamoja na wale washirika wengine anafanya nao kazi, kama waziri mkuu Musalia Mudavadi, kama speaker Wetangula, pamoja na mawaziri wengine. Lakini hivi karibuni tumeona kumekuwa na mawaziri kadha wa kadha katika baraza la mawaziri ambao wanazembea na kulegea kwa kazi. Hao mawaziri, mimi kama kiongozi mwakilishi wa watu wa Shinyalu, naomba wafanye kazi ile wamepewa na rais, ama kama hiyo kazi imewashinda, wampatie rais nafasi achague wale watu wengine ambao watamsaidia kufanya kazi, kwa sababu rais wetu tunajua ni mchapakazi na atakubali watu kulegea kazini. Akuwe waziri, akuwe PS, akuwe nani, kila mtu afanye kazi, kwa sababu tuko na plan ya kudeliver kwa watu wa Kenya. Kwa hayo machache, nisamu lindeko.